tunatakiwa tunywe maji kweli. Mimi ni lita 3 za maji, yani hasijadiliki, lazima ninywe. Na ninapokunywa mimi asubuhi nikiamka kwanza nakunywa lita na nusu. Kabla sijatoka nyumbani, yani kabla sijaanza shughuli yoyote. Nikiamka baada ya kusali nakunywa lita yangu 1 na nusu. Saa nyingine mpaka 2 asubuhi. Then hizo nyingine mchana, nyingine mpaka jioni nakuwa lita 3 nimemaliza. Kwa hiyo mpaka nimelala zaidi ya lita 3 zinaisha. Na hiyo inanirahisishia kwa sababu ukiamka asubuhi unapoanza kunywa yale maji mpaka ufanye shughuli zako mpaka umalize, unakuwa umeshatoa sehemu kubwa ya yale maji. Kwa mtu mwingine anasema mpaka nifike ofisini nitakuwa hapo nitabanwa sio nini, lakini ukianza kunywa asubuhi mpaka utoke uende nani itakuwa, na unapoendelea kunywa uendi chooni hivyo sana, yani inapungua. Mwili unakuwa unazoea, unakuwa unachukua maji kwa hiyo inapungua. Kwa hiyo lakini imesaidia watu wengi sana. Kiangalia hapo kwenye karatasi zenu ambazo mmeshika, jiangalie una maji kiasi gani. Alafu atakuja kuelezea, ataelezea unatakiwa na maji kiasi gani. Lakini kama haunywi maji kama inavyotakiwa hapa kulingana na kilo zako, ujue kabisa hali yako ni mbaya yani. Kabisa. Na ukiwa hauna maji ya kutosha mwili, nini ambacho kinatokea? Wengine wanapata viungulia, wengine wanapata stretch na nini inaitwa muscle cramps. Na napata muscle cramp, misuli ile inakuwa inakaza ile. Pia inasababishwa na maji, kichwa kinauma, mgongo unauma. Sababu kila sehemu mwili unahitaji maji. Kwa hiyo lazima mwili upate matatizo mengine, constipation. Mtu unakuta kwa wiki anaenda choo mara moja. Alafu anaona sifa. Mimi siendeeni choo bwana, anaona sifa kabisa mara 2. Wakati kwa siku angalau mara 2 unatakiwa uende uka download. Sawa depression, fatigue, mtu anakuwa anachoka. Yaani mwili unahitaji maji jamani. Sawa Sasa basi, kwa adapt a healthy and active lifestyle, make sure you eat fruits and vegetables, at least kunywa minimum lita 3 za maji kwa siku, na huku kuna joto jamani. Sawa kuna joto sana. Kwa hiyo unakuta yani haya maji hatutabidi tuyafanyie mchezo. Hata kama tutafanya program tutafanya nini, lakini kama hamna maji mwilini, hizo nutrients tunazokula tunapoteza. Sawa tunapoteza. Utatoa hela yako, utaingia kwenye fit challenge, lakini pia hutapata good results kama haunywi maji. Ninaombeni hapa nisisitize zaidi. Maji ni muhimu sana. Tukinywa maji ya kutosha, hata results kwenye hii fit tunayoanza, results zitakuwa nyingi zaidi, zitakuwa nzuri zaidi. Sawa ngozi zitatakata nini, yani mambo yote yataenda vizuri. Kwa hiyo start with a healthy breakfast, it kickstart our metabolism na provide energy. Na kama tukiupa mwili wetu proper nutrition, mwili wetu itarespond automatically, kiasi kwamba tutakuwa hatupati zile lifestyle diseases ambazo zinasababishwa na kula vibaya. Mimi naombeni niishie hapa. Mungu awabariki sana. Naomba nimkaribishe Doreen Gregory Njau aendelee na next session. Asanteni sana. Hayo sio makofi kumpa mtu alitupa somo kubwa kama hili. Kwa makofi kama kwa umeelewa, makofi kama kwa umeelimika. Na vitu kama hivyo. I hope tumechukua notes. I hope hivi ni vitu ambavyo tutaenda kuvifanya baada ya go through hii program ambayo tunaenda kufanya sasa hivi. Kwa hiyo our next session sasa ni solution. Na hii solution inakuja in these beautiful packages ambazo kila mmoja wetu anazo nyumbani kwake, na anazo labda probably hapa ama kwenye gari yake. Na ni weight management pack ambayo nimekuwa improved, ni nzuri zaidi, iko more efficient, imeleta results nzuri na kubwa sana kwa Uingereza, ambao tumeona some of the videos tulikuwa tumewahi hapa, jinsi ambavyo wameitumia wenzetu kule na kweli wamepata matokeo. Kwa hiyo tukasema na sisi Tanzania is our turn kutumia na sisi tuweze kuona changes ambazo wengine wameweza kuzipata. Na ni program ambayo imeandaliwa kwa siku 69. Siku 69 ambayo imeanza na program package ya kwanza ambayo ni C9, formally ikiwa inaitwa Clean 9, na hii C9 ni version ya kwanza kwa sababu lazima kila mmoja wetu undergo kutoa sumu mwilini. Kwenye sekta ya kupunguza uzito, phase ambayo ni ya muhimu sana na ambayo huwa haifanyiwi mchakato kwa programs nyingine zilizopo kwa mtaani, ni hii phase ya kupunguza uzito. Ya kupunguza sumu, ya kutoa sumu mwilini. Na kila mmoja wetu hapo ulipo inasemekana unabeba kilo sio chini ya 4 ya sumu. Kilo sio chini ya 4.
Kwa hiyo ndio maana tunakwenda kupunguza uzito ile phase ya kwanza, ile ni sumu kwanza. Kwa nini ni muhimu kutoa sumu kwanza? Kwa sababu mwili ukiwa una sumu unapelekea akili yako itengeneze fats. Itengeneze fats ku protect mwili wako usiumie na ile sumu. Kwa hiyo ndio maana tunaongezeka kwa uzito kama hatuondoi sumu. Ndio maana programs nyingine za huko mtaani ambazo zinatumika, watu wengi watapunguza alafu watarudisha tena zile kilo zote kwa sababu hawakuondoa sumu kwanza. Kwa hiyo ili uweze kupata results za muhimu na kubwa sana, lazima uanze na program ya kuondoa sumu. Kwa mtu anataka kuvuka hii, mwambie hapana, hiyo ndio muhimu sana. Kutoa sumu. Then program ya pili ndio unaanza kuburn fats. According to hii program, fat burning inaanza kwenye fit 1. Okay? C9 detox, kutoa sumu. Fit 1 kuanza sasa kuburn fats na kuanza kupunguza uzito. Kwa hiyo hii ni program muhimu sana na lazima uifuatiwe baada ya kutoa sumu. Na mara nyingi itarudiwa hii mpaka utakapoweza kucomplete kabisa zile kilo nyingi ambazo unataka kupunguza kwanza. Kwa hiyo hatukimbilii kwenye ya tatu ambayo ni fit 2, tunabakia kwanza hapa, tutarudia kila mtu kwa design yake, kwa siku zake, kwa kuongeza kwa muda wake, kwa sababu kila mmoja wetu hapa ana kilo tofauti anataka kupunguza, na tutaona baada ya kwenda kuona yale matokeo kwenye haya makaratasi ambayo tumepima. Kwa hiyo hatuwezi tukawa sawa, mwingine anataka kufanya fit 1 moja ikatosha, mwingine atafanya fit 1 moja, fit 1 mara 2 mara 3, kila mmoja wetu na jinsi ambavyo ni kilo ngapi anataka kwenda kupunguza. Na hatuwezi kupunguza wote kilo kadhaa kwa muda ule. Ndio maana hii ni program ya kurudiwa mpaka ukamilishe zile ambazo unataka kupunguza, ndio uhamie kwenye fit 2 ya kwenda kuweza kumalizia na kutone na kufanya vitu kama hivyo. Then huwa kuna swali linajitokeza sasa baada ya kumaliza C9, fit 1, fit 2, nikitaka tu kumaintain kuwa healthy, nitumie nini? Na kuna package kabisa kutoka kwa Forever inaitwa nini? Vital 5. Bidhaa ambazo tunaziona pale. Kwa hiyo hii kampuni imehakikisha itakusaidia kupunguza uzito, itakusaidia kuondoa sumu, kupunguza uzito, kuburn fat, kuweza kutone kwenye fit 2, utakuwa na mazoezi tofauti, utaweza kuona kutone, unajenga muscles, na finally kuweza kumaintain kuwa very healthy. Kwa hiyo it is a very complete package, it's a very complete program, that we have all these amazing products. Kwa hiyo kuangalia kwa haraka tu bidhaa ambazo tunazo kwenye hii packages, ambazo tunazo kwenye hizi packages ambazo tunaenda kuzitumia, lakini pia unakutana na swali unauliza tofauti ya C9 tuliokuwa nayo na hii ambayo tunayo sasa hivi. Hii tunaita C9 tunaita Clean 9. Kwa hiyo tofauti ni kwamba kwanza aloe vera gel zimepunguzwa, sasa hivi tunazo 2 badala ya 3. Clean 9 ilikuwa imetangulia, ilikuwa na aloe vera gel 3, ilikuwa ina of course bee pollen, ilikuwa ina Garcinia, vanilla art na vitu kama hivyo. Lakini sasa kilichobadilika sasa hivi ni kwamba aloe vera gel utakuta ziko 2 kule ndani badala ya 3, na utakuta kuna vanilla art, hii protein shake ambayo imepakiwa kitofauti kabisa lakini ndio kitu kile. Utakuta pia kuna package ambayo iko very simplified, ina Garcinia, ina Therm, ambazo bidhaa mpya iliongezeka hapo ni Forever Therm na Forever Fiber. Okay, utakuta kuna fiber kule ndani na utakuta kuna Therm, lakini utazikuta kwenye package kama hii. Imewekwa kwenye vitu ambavyo unatakiwa kula kwa siku, yaani ile package hiyo imeandaliwa tayari, umeshapimiwa. Unachukua tu kisachet kimoja, kipacket kimoja, kimewekwa cha asubuhi, mchana na jioni. Kama ambavyo utakuwa unafuatilia kwenye kile kitabu ambacho tunacho. Kwa hiyo utakuta huko ndani, hutakuta hii hapa. Hii utakuta kwenye fit 1. Lakini huko ndani, amsho kama hujafungua box lako, utakusaidia tu kufungua kwa kuona ikoje huko ndani. Just in case ukakuta vitu viko tofauti. Na vitu kama hivyo. Okay, kwa hiyo hutakuta bee pollen kule ndani na wala hutakuta kopo la vanilla ambalo tumezoea kama tulivyozoea, utakuta vanilla inafanania hivi. Alright. Na utaenda kujifunza sasa hiyo Therm iliongezeka inaenda kufanya nini, na hiyo fiber iliongezeka inaenda kufanya nini. Lakini pia the good news kama imekuwa even cheaper sasa hivi, imekuwa easy to carry sasa hivi, badala tu kisati chako kutumia siku hiyo, very convenient. Alright. Lakini kwa haraka bidhaa ambazo tumeziona kwenye hiyo box yako ya C9 ambayo tunaenda kuanza nayo ni aloe vera gel ambayo tunaijua ile dumu la njano liko pale, na hilo hapo ndio linaendesha kila kitu. Maana hiyo ndio cleanser yenyewe. Hiyo inakusaidia kusafisha na kutoa hizo unwanted parts na hizo block.
Kwa hiyo ni cleanser. Kazi yake kubwa ni kutoa sumu mwilini. Ndio kazi ya aloe vera gel, na ndio kazi kubwa ya aloe vera kwenye hii program nzima. Tunaona kila mahali kuna aloe vera gel, na inaenda kusaidia uwe na healthy metabolism. Na ukiwa na healthy metabolism, mmeng'enyo utaenda vizuri, utoaji taka utaenda vizuri, absorption itaenda vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio bidhaa ya kwanza tunaenda kukuta kwenye Clean9 kwa ajili ya kutoa sumu, kusafisha na kuweza kuandaa mwili wako ama hizo villi kwenye utumbo ziweze kuabsorb nutrients vizuri, ziweze ku-excrete hizo ambazo zitakuwa excreted, na utakuwa na issue tena ya constipation na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna aloe vera gel pale. Then of course kuna products nyingine ambazo zinaenda kuzunguka zinaenda kusaidia, ambayo ni Garcinia. Garcinia ni one of the products ambayo ni very very powerful, kwa sababu kwenye presentation ya Naomi tutakuwa tunaandaa hiyo roller coaster ambayo tumeisikia hiyo. Unakula sasa hivi chakula kinapandisha sukari kwenye system, then utakuwa tena baadaye hiyo roller coaster nzima. Garcinia inaenda kumanage that, kwa sababu Garcinia kazi yake ni kuzuia hiyo conversion ya hizo sugars into fats kwa kwenda kuwa stored. Uzuiaji wa hizo kubadilisha sukari kupeleka kwenye mafuta zikahifadhiwe. Hii Garcinia huwa ina prevent hiyo. Kwa hiyo itakusaidia mwili wako usihifadhi tena fats, badala yake mwili wako utumie fats ambayo tayari iko imehifadhiwa kwenye mwili wako sehemu mbalimbali. Kila mtu ana sehemu zake amehifadhi fats. Mimi zangu ni hapa kwenye tumbo, ni nyingi zaidi eneo hili, na kuna wenzangu ambao pia mna eneo hilo ambao na accumulation kubwa ya fats. Wangapi fats deposit zaidi ziko maeneo ya kwenye vibeseni hapa? Kwa hiyo sasa, yes. Kwa hiyo hii kazi ya Garcinia na kukusaidia kutoongeza any more uhifadhi wa fats, ili mwili wako uko unahitaji hizo energy na vitu kama hivyo ukatumia ambayo tayari ipo. Lakini pia inakusaidia hizo hunger hormones, kwa kusuppress hizo hunger hormones. Kwa message inaenda kwenye brain, husikii njaa. Okay. Kwa hiyo ile kula mara utakula mandazi baadaye, utakunywa soda baadaye, biskuti baadaye, itapungua sana kwa sababu ya presence ya Garcinia. Kwa hiyo Garcinia pia ni cha msingi sana, kwa sababu so many of us tuna habits za kudokoa hapa na pale, na hivi ndio vitu ambavyo vinaenda kutuongezea uzito. Mtu anasema jamani, mbona mimi silagi sana? Lakini ukiangalia nakula nini? Soda lazima anywe na 3 kwa siku, lakini kwa akili yake anasema hali sana. Anaashumu soda sio chakula, sio? Lakini ile ni sugar ambayo inaenda kubadilisha hiyo nini? Hiyo mafuta. You can imagine jinsi ambavyo anakula huyo mtu. Okay? Lakini of course tuna bidhaa nyingine ambayo ni tunaweza kwenda kwa haraka. Yes, Forever Stem. Forever Stem is one of the most powerful supplement ambayo imeongezeka kwenye C9 ikaondoka bee pollen. Na hii hapa kazi yake kubwa sana kwenye mwili wako, inaenda ku raise temperature kwa ajili ya kuweza kuburn mafuta yale yaliyokuwa yamehifadhiwa, na yanakwenda kuwa burnt, yanakuwa transported kwenye sehemu inakuwa burnt. Yakienda kuwa burnt, either mengine yatatoka ambayo haitajiki tena, mengine yatatumika kama energy, kukupatia energy ili uweze kuendelea kufanya kazi vizuri, usipungue huku umechoka, umedhoofika na vitu kama hivyo. Alright. Kwa hiyo inafanya kazi ya muhimu sana kwenda kuyeyusha na kubani yale mafuta na kukusaidia wewe yale mafuta yatumike hata kwenye kukupatia wewe energy au yaondoke kama yakishakuwa tena burnt yaweze na kurudi kwenye system yako. Kwa hiyo ni product muhimu sana, kwa sababu inakusaidia kwenda kuyeyusha vitu ambavyo vinakuletea sasa kuvimba sehemu ambazo hutaki ziwe zimevimba. Kwa hiyo baada ya muda, imagine siku 9 za kuburn fat, siku 9 za kuziburn hizi deposit ambazo tumezibeba, lazima utaanza kuona utofauti baada ya hizo siku 9 zinazoongoza cleansing. Kwa hiyo zinabaniwa, lakini pia zinakuwa transported either out ama kutumika kwa ajili ya energy. Hiyo ndio kazi ya Forever Stem, na hiyo process nzima inaitwa thermogenesis, na ina boost of course metabolism in so doing that, na kusupport weight loss. Lakini pia of course tuna Vanilla Ultra ambayo iko very complete, very complete food supplement, na hii inakusaidia, cha kwanza kabisa utakuwa uskinja, ina suppress hizo hunger pangs. Okay? Kwa hiyo itakusaidia pia kusikia kushiba, hali ya kushiba, lakini pia inaenda kusaidia kufanya recovery. Kwa sababu tunakwenda kuburn fat kule, sasa tunazoona kuburn fat kule ilikuwa kuwa repaired. Baada kuburn fat kumeondoka fat kule, some repair has to be done. Kwa hiyo hii ni protein ambayo inakusaidia kurepair pia kwenye sehemu ambazo tumeenda kupunguza fat kule, kuhakikisha basi cells zinajengwa vizuri, unarudia afya yako vizuri, unapungua bila kutepweka. Okay? Programs nyingine unapungua, lakini na nyama inafanya nini? Yes. Sasa hii hapa unapungua, burn vizuri fat, lakini una backup plan ya kukusaidia kuweza kujenga kule unapopunguza
usilegee, usikae legelege na vitu kama hivyo. Na of course itakusaidia kwenda kujenga muscles, makini protein hii, na tunafanya mazoezi, of course we need to repair. That's why kuna protein hii ambayo inatokana na soy, very healthy protein, absorbiwa vizuri na kwa haraka zaidi. Okay, kwa hiyo tuangalie jinsi namna gani ya kuiandaa. Tutaonyesha hapa kwenye swali lazima la kuandaa tunavyo vitabu, lakini pia tutaweza maswali kama unakuwa na swali kwenye hiyo sector. Then of course tumeshaongelea of course Forever Garcinia, na swala lazima la kusuppress hiyo appetite, na swala lazima la kusaidia wewe kuweza kuzuia kuhifadhi fat zaidi ama kubadilisha sukari kwenda fats, na kuhakikisha whatever carbohydrate unaila inaenda kutumika, sio kwenda kuhifadhika. Inaenda kutumika tu kwa ajili ya matumizi yale yanayohitajika kwa muda ule, and then of course ambayo haihitajiki haiendi kubadilishwa ikahifadhiwa kama mafuta. Kwa hiyo maana kuna umuhimu wa kuwa na yoga senior. Then of course tuna fiber, a new product na new product kwenye hii C9, na hii ni kama sponge fulani itakusaidia kwenye kuabsorb the fluids. Kwenye mwili wetu kuna fluids ambazo pia sio nzuri. Kwa hiyo inatakika kama sponge pia kwenda kuabsorb hizo fluids, kuhakikisha hamna chance ya wewe kuweza kuongeza uzito na vitu kama hivyo. Lakini pia inasaidia kwenye swala zima la mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu hizi ni fiber. Inahitajika kila mmoja wetu kwenye kila meals kuwa na hizo fiber, hizo nyuzi hizo, kuhakikisha mfumo wa mmeng'enyo nao unaenda vizuri. Kwa hiyo kampuni imehakikisha pia kwenye hii program yetu ya C9 na Fit tunayo enough fiber ya kutake throughout. Lakini katika normal consumption ya kila siku tunaambiwa tunahitaji angalau 25 mpaka 30 grams za hii fiber, lakini inawezekana kwa bahati mbaya tutakuwa tunakula kila siku havinavyo. Ndio maana kesi za constipation nyingi na absorption kutokuwa na vitu kama hivyo, gesi tumboni. Kwa hiyo with fiber you are sure. Lakini of course bidhaa mama na bidhaa powerful na bidhaa ambayo iko kila mahali tena kwa wingi ni Forever Aloe Vera Gel. Okay, Aloe Vera Gel na inafanya vitu vingi sana, lakini cha msingi sana ni kuhakikisha tu imetengeneza medium kwa kila bidhaa ama kwa kila chakula kinachoingia kinafanywa kazi at their best. Inakuwa absorbed properly, inatakiwa kufanya transportation ya kutoa fat ama kuburn fat vizuri. Kwa hiyo ni kama medium tu inawekwa. Hii ni moja ya bidhaa mama ambayo inahitajika kuwepo kwenye mwili wako kuweza kuhakikisha kila other product inafanya kazi vizuri, na in so doing pia inakusaidia kutoa sumu mwilini. Okay, ngozi itabadilika baada ya siku 9, utaona ngozi yako imekaa vizuri zaidi, kwa sababu unaanza kusafisha kwa ndani. Tumeonyeshwa jinsi ambavyo utumbo wetu unakuaga kwa hali gani kama hausafishwi. Kwa hiyo tumepata product ya kusafisha pia ndani. Kwa hiyo ndio maana baada ya siku 9 za cleansing, so much ina change from your skin, from the way una feel, from the way unapata choo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo program ya siku 9 na tutaanza na hiyo kuanzia kesho. How many of us are ready? Genuinely ready? Naona kila mmoja wetu hapa. Kwa hiyo tunasema tutafanya hii kwanza, tukimaliza tutakutana siku ya 9 tena kama hivi. Tutafanya zumba, tutacheza muziki kidogo zumba wakati unapenda zumba. Yes, tuna organize zumba dance hapa, lakini pia session ya kupima kwa ajili ya kujua results ama kwa ajili ya kujua progress inaendaje. Hiyo inakupa mzuka zaidi kwenda kwenye Fit 1. Kweli ama si kweli? Yes, kwa hiyo tutakutana tena basi, tutajua watu walikuwa na cheat na walikuwa wanafanya serious na vitu kama hivyo baada ya siku 9. Okay, kwa hiyo tujiandae. Kwa hiyo tutazidi ku-update kwenye our groups. Then of course Fit 1 ni the same products ambazo tunataka kuziongelea, zinafanya the same things, lakini kuna introduction ya wingi. Kwa hiyo of course kama aloe vera gel ziko 4 badala ya 2. Of course the fiber ziko nyingi zaidi zitakazo kutake through 30 days. The same for Forever Them. Na kuna introduction ya a snack hapa inaitwa Pro X. Okay, it's a very good snack. It tastes very good. It's cinnamon flavor. Ni protein bar. It's very healthy. Badala ya kula vitu kama chipsi ukisikia njaa, badala ya kula chocolate ama biscuit kule ofisini, hakikisha umesafisha vitu kama hivyo. Leo unapotoka hapo pitia sokoni, hakikisha unaweka vitu kama carrots kule, matango, hizo ndio zinakuwa snacks zako. Lakini pia kampuni imeconsider kukupa snack kama hii just in case unataka something different. It tastes very good. Okay, I'm sure utaweza kuenjoy, utaweza ku lose weight bila kuchoka, bila kutokuwa na vitu vyenye ladha nzuri. Vanilla pia ina taste vizuri sana kwa ambao hatujawahi kunywa kabisa. Kitu cha kujiandaa tu of course kwa wageni ni aloe vera gel, lakini of course utaizoea. Na of course fiber
Fiber inachanganywa either na maji ama na aloe vera gel utakapo maji sana maji imeshauriwa sana. Lakini pia kwenye program hii tumeshauriwa kwenye vitabu vyetu tutaona kutotumia maziwa, especially tunapoandago kwenye cleansing phase ya kwanza ile C9. Badala ya maziwa kutokana ng'ombe, wanasema dairy milk, okay? Tutumie soy milk ama maji. Wakati yes, if you want the best result, opt kumix na maji. Sasa huwa mara nyingi ukimix na maji ya baridi huwa haidissolve vizuri kama ukimix na maji ya moto ama maji yenye temperature kidogo. Yes, kwa mimi nimeona nikitaka kumix ipendeze ama inivutie kuitumia na imix na warm water ama hot water. Lakini kwa sababu tuna hichi kikopo cha kushake, hii shake ukiitumia properly kushake kama umeweka kile chake cha ndani kile chenye chake kile, huwa inajiblend kabisa completely. Just be patient enough to shake it well. It blends completely, na kama maji ni ya uvuguvugu kidogo, then of course inayeyuka kabisa, inakuwa vizuri, unakunywa. Maji mengi zaidi, lakini asipungue hicho kipimo ambacho kimeandikwa hapa. Kwa hiyo kuna sababu tutakariri na tutapima maji exactly kama yalivyoandikwa kwenye hichi kitabu 250 ml, na unapima exactly hivyo na unahuongezi. Tunaona jinsi ambavyo tunahitaji maji kutokana na kilo ambazo tunabeba, sio? Kwa hiyo ni cha msingi tu ni kuhakikisha unaelewa, na kama of course hauelewi, kuna group tunalo lile tayari litakusaidia kuuliza maswali. Please feel free. Wote kwenye jani moja hiyo ama atakaye kucheka ama atakaye kushangaa, wote tuna struggle. Wote tuna struggle na kutoa sumu mwilini, tuna struggle na kupunguza uzito, kwa hiyo tunasafiri kwenye safari moja hiyo. Okay? Lakini pia wametuonyesha njia mbalimbali za kutumia matunda mbalimbali, na matunda gani pia tutumie, na matunda mengine yanapatikana tu hapa sokoni. Kwa mfano nyanya, matango. Mimi natengenezaga smoothie ya matango. Nachukua matango, naweka kwenye blender na blend matango, naweka a scoop of vanilla. It tastes very good. Very good and very healthy. It's good for your skin. Na tango ni one of the products. Lakini sijaona tikiti maji ndugu yangu. Kwenye matunda sijaona tikiti maji, sijaona embe, sijaona
sijaona papai, sijaona ndizi, sijaona nanasi. Kwa hiyo matunda kama hayo avoid. Yes, kuna page ambayo kwenye kitabu chako imeonyesha ndio matunda ambayo unaweza kula, unaweza free foods. Page 11. Okay? Feel free kuangalia hivyo vitu. Ni vitu ambavyo unaweza kumanage. Hamna kitu kigumu pale na vitu kama hivyo. Then mazoezi. Okay? Kwenye mazoezi sasa. Sorry. Kwenye swala la mazoezi hapo pia of course tutamuita nani leo aje kutupa kabisa edit bit of briefing kuhusu mazoezi, lakini mazoezi ya kawaida kabisa. Mimi nilikuwa namsikiza yule kwenye training yake akawa anasema kwamba kwenye mazoezi yeye hapendi gym. Amepunguza kila 40 bila gym. Can you imagine? Kwa anasema hamna umuhimu wa kwenda gym. Yaani mazoezi unaweza kufanya hapo ulipo. Kwa hiyo anasema kwa mfano ukimbia kwa dakika 30. Yeye anasema pale anakimbia kwa bomba amesimama. Wala sio ni training, ndio amesimama sehemu moja. Anakimbia dakika 30. Anasema wewe unafikiri ni rahisi? Jaribu kukimbia ukiwa umesimama hapo dakika ngapi? Dakika 30. Lazima jasho likutoke. Lazima jasho likutoke. Kwa hiyo amesema mazoezi kama hivyo, anafanya kitu kama hivyo ama anaruka kamba, au hahitaji kwenda gym. Ama anaamua aenda tembea lakini distance ndefu, lakini anasema lazima ufanye kitu ambacho kitakusaidia kuweza kuhakikisha mapigo yako ya moyo yanaongezeka, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema yeye anapenda sana kukimbia, lakini kwa sababu ya umri yeye anakimbiaga kwa mfano dakika 10 anapumzika ama dakika 5 anapumzika kidogo afu anaendelea, lakini mpaka afikishe dakika 30. Okay, kwa hiyo anasema kama pia una uzito mkubwa sana ili usiumize sana mwili, unaweza kukimbia kwa unapoanza mazoezi, anza kufanya kwa step depending na wewe mwenyewe na usijeje mwili wako. Okay, lakini nitamuita mtaalamu kidogo atupe kidogo tips kuhusu kwenye swala la exercising. Okay, umuhimu wa kufanya mazoezi, lakini pia mazoezi gani ambayo anashauri kwenye C9 na kwenye fit. Karibu, makofi kwa Lelo. Hello forever. Hi. Hello forever. Hi. Hiyo sio sauti ya watu wanaojiandaa kufanya fit program. Naomba turudie tena. Hello forever. Hi. Yes, that's what I'm talking about. Na tukija kwenye swala zima la mazoezi na tukianzia kwenye upande wa C9. Haya ni mazoezi ambayo ni sio mazoezi yale magumu sana, lakini ni mazoezi ambayo yanakufanya wewe uanze kukeep up. Kwa sababu katika ile siku ya kwanza na ya pili wewe hautakula chochote, na tutafanya ile mazoezi ambayo yanakufanya wewe at least uwe una keep up katika hii program. Lakini unaweza ukawa unatembea kwenda haraka, lakini dancing pia ni nzuri katika hiyo sehemu ya kwanza. Okay? Lakini ile siku ya pili na ile siku ya tatu na kuendelea kuna mazoezi at least unabidi yako katika upande wa cardio. Mazoezi ambayo at least una burn zile calories ambazo unaanza kuziteka. Kwa sababu siku ya 3 mpaka ya 9 tunaanza kula calories kuanzia 600. Si ndio? Yes, sasa tunabidi zile calories tuanze kuzifanyia kazi. Na kuna mazoezi ambayo tutapenda kuyafanyia kazi, okay? Ikiwemo kuruka kamba, okay? Ni one of mazoezi ambayo tutafanya, lakini pia kukimbia. Ile tunasema ni jogging. Sio unakimbia sana, lakini kufanya at least uanze kuburn nini? Zile calories. Naona Enos anacheka kidogo hapa kwa sababu inamhusu sana. Lakini tukija kwenye upande wa fit, sasa au ni upande ambao ni very serious, upande wa mazoezi. Ukiangalia Clean9 at least ni unaenda kudetoxify, kuondoa zile sumu. Mazoezi ni kufanya at least uanze upate experience ya kufanya mazoezi. Okay? Lakini kwenye kwanza fit 1 mazoezi ni kitu ambacho wamekitia into consideration, na hata ukiangalia kuanzia siku ya kwanza mpaka siku 30 kuna mazoezi ambayo yamepangwa. Takriban kuna aina tofauti ya mazoezi kama 34 hivi ambao utaandago katika hiyo program yako. Okay? So hatutaongelea sana hayo mazoezi ambayo yako katika hii program, lakini kuna categories 3 za mazoezi ya kuifanya katika fit 1. Ya kwanza kabisa ni warm up. Okay? Mazoezi kabla hujaanza siku yako yote kufanya mazoezi lazima ufanye warm up. Okay? Ni vizuri sana kufanya warm up kwa sababu unajiandaa wewe. Wanasema tunapasha. Okay? Unajiandaa, na hiyo itakuwa ni at least yale mapigo ya moyo, ni mazoezi ambayo yanafanya mapigo ya moyo yanaongezeka. Sababu tunajua inaenda kwenye range ya 60. Utaenda at least kwenye range ya 120. Okay? Na ni takriban inachukua dakika 5 kufanya hayo mazoezi. Na inaweza ikawa ni kukimbia, kuendesha baiskeli, swimming, dancing. Okay, hii inaweza kuingia katika part ya warming up.
Lakini part ya pili kuna mazoezi ambayo tayari yamepangwa, ambayo haya yanagusa kila muscle yako ili kusaidia kuondoa sasa zile calories, kutumia zile calories ambazo tayari zipo. Okay? Na hiyo itakuwa ni vizuri katika kila siku. Ile siku ya kwanza tuna mazoezi yake tutatuma kwa sababu huku yameandikwa. Okay? Okay? Ukiangalia kwenye day 1 pale watakuwa wameandika warming up ambao ni 5 minute cardio, okay? Na ukishamaliza ku warm up itabidi uingie kwenye yale mazoezi ambayo yamepangwa. Na tukiangalia ile kwanza upige round 12 za backward lunges, okay? Ni each side. Okay? Kwa haya mazoezi unaona yameorodheshwa kama kuna overhead forward lunges, okay? Kuna bicycle hiking, bicycle kicks, kuna squats, kuna sit up, kuna side ups, kuna push up hapo, kuna set up, kuna up. Yeah. Okay, kuna upright rows, okay? At least uwe na vile vya kufanyia mazoezi vya kunyanyua. Na tukiangalia katika mazingira yetu hivi vitu tunaweza tukawa hatuna, lakini ni muhimu sana. Unaweza ukatafuta sack, yani vimfuko vile unavijaza mchanga kama mtu utakosa, okay? Kwa sababu unahitaji uwe na kitu ambacho kinakuchallenge. Unaweza ukachukua chupa za uhai ukajaza maji siku ya kwanza, inaweza kuwa lita 1 siku ya pili, ile unaongeza mchanga, okay? Siku ya 3 unaenda kwenye kile kidumu kile cha lita 6, hivyo unajichallenge huku na huku, okay? Kunyanyua, okay? Lakini kuna 20 crunches. Kwa ukishamaliza hii siku ya kwanza na haya mazoezi tutakuwa tunatupa kwenye ile group letu la WhatsApp. At least mtu aone hizi crunches zinafanyikaje, kubeba hii inakuaje, tayari hizo tunazo. Lakini pia kwa maelezo zaidi pia tuna videos ambazo zimeandaliwa ziko YouTube. Lakini kwa umakini zaidi ku make sure kwamba kila mmoja anaelewa mazoezi, lazima tutatupa kwenye WhatsApp group zetu. Okay? Lakini hiyo ni baada ya kufanya set kama hiyo, una rest at least kwa dakika 60. Kwa sekunde 60, samahani. At least kwa sekunde 60, dakika 1. At least una refresh, una gain back the energy, lakini unafanya sehemu ya pili ya mazoezi ambayo ni ku-stretch. Kwa sababu muscle kama muscle tayari umeingiza kwenye activity, umeshaburn calories. Kwa hiyo ni muhimu ku-stretch at least uweze kupata nini? Upate courage ya kuendelea tena. Then unarudia kwa mara ya pili ama mazoezi ambayo umeshafanya, okay? Ukishamaliza kurudia kwa mara ya pili, una rest a bit, okay? Alafu una stretch tena, alafu unarudia mara 3. Kwa hiyo mazoezi ambayo utakao umetupa kwa siku ya kwanza tutayarudia kwa mara 3, okay? No. Ni the same time yes. Yaani ni muda huo unayofanya unayarudia mara 3. Kwa hiyo utafanya seti ya kwanza, una rest for 60 seconds, una stretch, then unarudia mara ya pili, una rest, afu una stretch, afu unarudia mara 3, then una rest, afu una stretch. Okay? Kwa hiyo ndio mfululizo wa mazoezi yako. Kwa hiyo utaenda hivyo, lakini kuna sehemu ya pili ambayo ni kwenye kuna siku ambazo wewe kama wewe unapaswa kufanyaje? Kupumzika. Kwa sababu tunajua muscle kama muscle ukishaweka kwenye pressure au kwenye exercise inajistretch yenyewe, si ndio? Kwa hiyo we need a time kuiacha yenyewe ianze kurecover, kwa sababu zile tissue tayari zimesha break down. Kwa hiyo mazoezi yako utaangalia hapo kwenye sehemu ya kwanza, mazoezi yako ni ku warm up, okay? Hapo unakuja kwenye mazoezi yenyewe, lakini sehemu ya 3 inaenda kwenye ku stretch, okay? Lakini pia katika ku stretch kuna resting, okay? Kwa hiyo hayo ndio mazoezi ambayo utakuwa tunafanya nini katika fit program. Na mimi naona kwenye kile kipenga ambacho nimekabidhiwa, naomba nirudishe tena kwa my leader Doreen. Okay, asante sana Lelo, makofi kwa Lelo. Kwa nini na kuhakikishia usio na wasiwasi? Ni kwa sababu hicho kitabu kwa ukitulia, ukakipitia ukiwa umetulia, kila kitu kinaeleweka. Hakuna kitabu kiko simplified kama hicho ambacho umekishika leo hii hapa. Kwa hiyo kama hutakielewa pia tuko tayari kukusaidia, kukuelimisha au kukukumbushia. Okay? Lakini kwenye hiyo point ya mazoezi naona Enos anataka kuongezea kitu hapo.
kwa sababu yeye ni mmoja wa watu wanaoongoza kwa mazoezi, hata mwili wake unaonyesha kabisa. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Enos aongezee point tu amenoti hapa kwenye swala la mazoezi. Karibu sana. Msinione mwili Dori nashukuru kwa kunipa hiyo sifa. Nafikiri amepredict the future kwamba one day mimi nitakuwa nafanya mazoezi sana. Kwa nashukuru sana kwa kunipredictia future. Nitaka tu niongeze kitu kimoja ili uhakikishe asubuhi ukiamka upotezi muda kujua mazoezi gani nafanya. Kabla ya kulala usiku, make sure umeshapitia videos za mazoezi ya kesho yake. Kwa sababu hayo mazoezi yote kwa mtu yote ambaye sio mtaalamu wa mazoezi, mimi mwenyewe mara ya kwanza niliposoma kitabu hicho nikaona hizi ni shida. Mbona sijui, ninachojua ni push up na sit up. Majina mengine yote siyajui, sijui lunge, backward nini yote sivijui. Na ndio maana Forever wamefanya hiyo rahisi. Ukiingia tu YouTube, search tu Forever Living Fit Exercises, kuna video za mazoezi yote hizo ambazo yameandikwa. Kwa hiyo unachofanya usiku tu, unajua kesho na hiki na hiki na hiki, unaangalia. Na kiukweli hayo mazoezi yote tunayajua, tunayafanya, ila tunakuwa tu hatujui yanaitwa nini. Lakini tayari tunayajua yani. Kama mimi niliona hizo lunges, niliona lunges sema ndo nini, kumbe tu nifanya hivi, tu ndo lunges. So yote hivyo tayari tunavijua. Kwa hiyo unaandika kabisa kwenye karatasi ili ukiwa unaenda kwenye mazoezi usiende na kitabu chako utakiloanisha na jasho na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naandika kwenye karatasi na iweka pembeni. Nikiwa nafanya naangalia tumemaliza kwanza, pili na tatu namna hiyo. Na sijui kwa wenzangu, lakini ninachojua fit mazoezi yake wala sio marahisi, to be honest. Mimi nafikiri ni mara chache mno ambako niliweza kuyamaliza yote kama yalivyoandikwa. Ni mara chache mno. Mara nyingine zote nilikuwa simalizi. Lakini hiyo ni enzi hizo wakati na kilo 90 nyingi, 90 ngapi huko. Kwa sasa hivi na hakika naenda kuyamaliza. Alafu pia nilikuwa mwenyewe hatupo kwenye group. Sasa hivi tukiwa kwenye group, ukiingia gym unasema ndo nimefika. Unatangaza kabisa kwenye group ili ukitaka kukatisha mazoezi unasema jamani nimeshindwa, nataka kukatisha, watu wakupe moyo usikatishe uendelee ili tuhakikishe wote twende vizuri kwenye hii program, au sio jamani? Yeah, kwa hivyo na suggest make sure unapitia one night before ili kesho yake uweze kwenda vizuri. Okay? Na kitu ambacho nitarectify, sina uhakika lakini nitareconfirm vizuri ni stretching. Tutaangalia vizuri na leo alichokiongea na ninachofahamu mimi tofauti. Kwa hiyo kabla sijambishia itabidi tuangalie vizuri. Okay? Na wewe pia nashauri soma vizuri kitabu. Okay? Nachoelewa mimi natakiwa ukishamaliza mazoezi yote ndio unafanya stretching. Yaani hautafanya stretching kila baada ya lap moja. Unajua haya mazoezi ambayo yameandikwa unayarudia mara 3, labda push up, hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ukishamaliza ile set ya kwanza unapumzika sekunde 60. Unarudia set ya pili. Unapumzika sekunde 60. Unarudia set ya 3. Unapumzika sekunde 60. Alafu kabla ya kumaliza kuondoka kurudi nyumbani au chumbani, then unafanya stretching. Sababu stretching inasaidia muda wote ule umekaza muscles zako, damu haijazunguka vizuri. Kwa hiyo unahitaji kustretch ili damu iendelee kuzunguka vizuri. Usipofanya stretching, uwezekano wako wewe kuumwa misuli unakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini kama unafanya stretching pia unapunguza uwezekano wa wewe kupata injury, yani maumivu yote yale katika mazoezi. Wengi wanafikiri maumivu ni labda udondoke uumie, hapana. Kila siku unapofanya mazoezi unatesa muscles zako. Unajua ukipiga push up basically ni unaichana muscle. Unaichana yani unaipasua kabisa. Na ndio maana kuna umuhimu wa ile recovery. Mimi nitakakusuggest mbele ya safari kwa tutakapoanza fit. Ukiweza nunua AG+. Kuna product ya Forever inaitwa AG+. Utakapoanza fit nunua AG+. Wewe unatumia pia AG+ kwa sababu inasaidia sana kwenye recovery ya muscles. Na ni moja wapo ya product muhimu mno kwa mtu yote yule ambaye anafanya mazoezi. Sababu ukifanya mazoezi vitu vingi sana vinaendelea ndani ya mwili. Ukifanya mazoezi bila ya kuangalia hivyo vitu baadaye unapata athari. Unajua mazoezi ni mazuri lakini ukiyafanya bila kuangalia hivyo vitu baadaye yanaleta athari nyingi mno. Na ndio maana watu ambao zamani wamefanya mazoezi katika namna ambayo sio, pengine baadaye wanapata athari. Yeah. Na kuna mtaalamu mwingine wa mazoezi namjua yuko pale Dr. Allen. Dr. Allen ni mtaalamu kweli yani. Sio kama mimi Dori na Metani, yani ni mtaalamu kweli wa mazoezi. Na pengine ukiona unakwama chochote cha mazoezi, one of the people ambao unaweza kumconsult by Dr. Allen. Yeah. Kwa hiyo nataka niongezee hiyo tu, make sure umejiprepare. Ukiamka asubuhi hujajua una mazoezi ya leo anafanya vipi, most likely utatumia masaa mengi sana. And it means utaona hii fit program bora inakula muda mwingi mno. Yeah, hicho tu. Asante sana, makofi kwa Enos.
Okay. Dr. Alan, karibu, mtaalamu wa mazoezi. Tunahitaji mama, kuna some of us hatujawahi kugusa zoezi. Tunaenda kuanza zoezi. Sidhani kama ni mtaalamu kweli, lakini nisemalo lipo kama alipo hapa linakuja. Kwa kufikiria watu tutakapoanza mazoezi, tutakapovuta zile muscles, naona kuna umuhimu sana wa heat lotion. Na mtu ambaye anaweza kufanya mazoezi siku ya kwanza, na watu ambao hawajawahi kufanya mazoezi labda aidha miaka 5, 10, 20, hawajawahi kufanya mazoezi. Then unaanza mazoezi. Na program ya fit seriously, mazoezi yako ukiyafikiria, ukiyafuatilia, sio kazi ndogo. Kwa hiyo heat lotion naona kuna umuhimu sana wa kuanza kutumia heat lotion kipindi kile, kwa sababu inasaidia sana kufanya muscle relaxation. Okay. Yes. Also warm up, mazoezi amesema kwamba warm up ni muhimu, kitu cha kwanza. Alafu stretching ndio huwa inamalizikia. Hiyo sidhani kama inahitaji confirmation nyingine yoyote. Okay. Makofi kwa Dr. Alan. Amekuja ongea kwa msisitizo. Mmesikia msisitizo. Okay? Kwa hiyo kama una heat lotion, of course one of the products kwa watu ambao ni wageni kabisa, ni bidhaa mojawapo ya kampuni ya Forever Living Products, na itakusaidia unapaka tu kwa nje kama vile tu kuandaa kusaidia muscles zako zirelax. Okay? Agi Plus kwa ajili ya kurepair, lakini of course kama hutaweza kuafford hiyo Agi Plus, tayari tuna vanilla act ambayo itakusaidia kureplenish na kurepair, pia inafanya kazi ya kurepair na kureplenish. If you can have both, you get best results. Okay, if you can have both. All right. Yes, lakini pia mimi kuna tip moja nilijifunza nikasema hii nitashare, hii itakuwa ni ya kwangu ili nichukue milioni 6 yote. Nilipokuwa Nairobi, yule mama aliyefundisha, huyu mama nilimsikiza kwa makini kwa sababu mtu anaweza ku lose weight na ku maintain kutoirudisha ile weight, ni mtu unamsikiza kwa makini sana. Okay, na yeye anafundisha ile darasa kila Jumapili. Kama una watu wako wanafanya biashara Kenya, wa recommend tu waende kwenye hiyo training yake. She's very good. Anaelewa sana kwenye hizi products, anaelewa, ametumia yeye mwenyewe, amerecommend, coach watu kwenye hiyo sector, na she is very very good. So anyway, akawa anashare pia kwamba some of the people watapenda kuendelea kutumia supplements zao. Wangapi tunakula supplements tayari? Yes. Okay, sasa na somehow kwenye kitabu hakuna mahali wamekwambia sasa ni muda wa kula supplements. Kwa hiyo probably utaweka supplements pembeni, usiguse kabisa throughout the program. Kwa hiyo akawa amefundisha jinsi ambavyo una uwezo pia wa kutumia supplementation throughout the program, na akawa anasema sasa unazireplace tu kwa sababu unayo tayari muda unaokulaga FEM, unakutumia FEM kwenye kitabu pale umeeleza, sio? No, ni fiber actually. I think ni fiber. Fiber inakuwa twice, Okay, kama snack. Okay? Kwa hiyo ni saa 4 na saa 10 kama snack somewhere kwenye saa ya kula snack. Kwa mara ya kwanza ile ya saa 4 unaweza shift, lakini unaweza kama saa 4 ukanywa fiber, saa 10 ukala nini? Supplements. Ama saa 4 ukala supplements, saa 10 ukatumia fiber. Kwa hiyo unaweza kualternate hivyo, ukareplace one of your fiber ya consumption ya kila siku ukaiweka kwenye nini? Supplements. Hello? Yes, kwa hiyo kwa watu ambao bado wanakula supplements. Kwa wale ambao utaamua pia kutokula supplements throughout, it's okay. Lakini kama ungependa kutumia supplementation throughout the program ya C9 na FIT, ni muhimu ukaweza kuzijua uweke wapi, utumie muda gani. Alright. Lakini pia akafundisha kitu kingine kwa mtu ambaye angependa kupunguza zaidi ama kufacilitate zaidi hiyo, so lazima la kupunguza uzito kwenye wakati unatumia FIT. Na yeye anaongea from her own experience. Anasema kwamba tunapoenda kuanza FIT, kwa sababu anasema you're not burning fats really yet mpaka unaanza kutumia FIT 1. Kwa hiyo hii program ya kwanza ya C9 genuinely inaenda kukusaidia wewe ku cleanse. Yaani the biggest job hii C9, hata ukipata results sio kubwa sana, usipanic. Ni kwa sababu kazi yake kubwa ni kwenda kufanya nini? Ku cleanse. Alright. Kwa hiyo tutapima baadaye siku 9, probably some of you mtaanza kuona kama vitu avieni na vitu kama hivyo, hujaanza really burn fat mpaka unapoingia kwenye FIT 1. Kwa hiyo kama amesuggest pia kama unataka kupunguza zaidi, unaweza ukaweka pia Forever Lean. Hii ni optional. Forever Lean. Wangapi tunajua Forever Lean? Okay. Na kama hujui pia muulize mtu yote au kwenye group kule, ama ni supplement ya Forever ambayo tunayo, na inasaidia sana kwenye swala zima la kupunguza uzito.
na inanywea sasa immediately before unakula chakula chako kile, one of the meals ambazo unakula zile. Kwa hiyo unakula ile kabla, alafu unakula same baada ya meal according to wewe mama. Kwa hiyo pia hii ni optional, lakini anasema ndio secret iliyomsaidia akaweza kuburn fat, na mimi nikasema kwa sababu hii milioni 6 naitaka na nataka kuburn kweli na kupunguza uzito vizuri, probably nitatumia, probably not, either way bado hii program iko so designed kukusaidia kila mmoja wetu kwenda kupunguza weight vizuri. Lakini tunakupa hizi additional just so that you are unajifunza, mpaka kwenye kujifunza hapa ili uweze kujua vitu vyote na uweze kujua utumie saa ngapi na vitu kama hivyo kama ungependa na vitu kama hivyo. Alright. So kwa tumefika kwenye hii session is great because it works. Hii program is going to work na you're going to prove it because kila mmoja wetu amechukua vipimo kabla hatujaenda kuanza na tutaona vipimo baada. Sasa cha msingi tu ni kwamba why not you, you are 6 million. Why not you at the end of 39 days. Lakini sasa hivi ni all of us tumeingia kwenye hii program kwa naamini kabisa it is a challenge umeamua, ni kwa ajili ya afya yako, na tumeona kabisa it is beyond 6 million. Wangapi wanaona ni zaidi ya milioni 6 ndugu yangu? Wangapi tumeona milioni 6 peke yake? Tupo wachaga, mimi nipo hapa. Lakini I believe kabisa by the time tunamaliza 39 days, the reward is bigger and better than the 6 million. Kweli ama si kweli? Okay, sasa ili uweze kuamini the result is going to be bigger and better than the 6 million. 6 million is going to be also very good. Let me call Irene aje tueleweshe sasa haya makaratasi tuliojaza haya. Na hii ideal measurements ambazo tunatakiwa tuwe nazo na umuhimu na wewe umuhimu mzima. Kwa sababu tumeandika pale kila mtu anazo, tukamsikilize jinsi ambavyo anataka kutuelewesha, itatusaidia kuelewa kabisa umuhimu zaidi wa hii swala lazima la kuchukua hizo vipimo kabla na vitu gani na kurekebisha kwenye hii program nzima. Karibu sana, makofi kwa Irene. Huyu ni upcoming senior eagle. Title yake anajiitaga. Hello. Hi. Hello champion. Hi. Mbona tumechoka jamani? Okay, kuna ambao walipima na hawakupata karatasi zao. Kwa nita announce haraka kati Dorine anarekebisha huko slide. Elianani Swish. Mama mpatishie kule nyuma. Hashim. Zainab Yahya. Victoria Saria. Dorothy Mlamba. Victor Ndege. Fadhila Albert. Elizabeth Prickson. Vida Mahava. Lakson Tamara. Kathleen Mtendamema. Wilfred Maleko. Oswald. Enos Salema. Yusta Kavira. Assumpta Kabalisa. Rose Kisamo. Clementia Masawe. Wengine ambao karatasi zao ziko kwa tutakuja kuzipata mbele. Okay. Kama unavyoiona hiyo form hapo juu imeandikwa my wellness evaluation. So it means ni kwamba inaweza kukusaidia kuweza kujua exactly unatakiwa uwe wapi. It doesn't matter matokeo unayopata saa hizi yameonekana uko wapi. Okay.
Kama unavyoona kuna column ya kwanza, kuna namba ambazo zimejazwa na kuna details hapo juu zimejazwa. Ithibitisha kama hiyo fomu ni ya kwako. Imeandikwa jina, urefu ni wa kwako na age ni ya kwako. Sawa Alafu kuna columns ambazo zimejazwa hapo kwa matokeo yako, sawa Hizo ni result ambazo uko nazo umekalia sasa hivi hapo ulipo. Sawa So tukiangalia paragraph ya kwanza imeandikwa current weight. Sawa Current weight ni kilo ambazo unazo sasa hivi. So kila mtu pale kuna kilo zake ambazo anazo ambazo mashine imesoma. Sawa Lakini the most important thing tunataka tujue ideal. Ideal ni result ambazo unatakiwa uwe nazo ili uwe healthy. Sawa Kwa hiyo ukiangalia urefu wako ndio maana tumeandika pale juu. Kwa hiyo urefu wako uliokuwa nao 150, 160, 170, toa 100. Hiyo ndo current weight yako unatakiwa uwe nayo. Okay, I'll repeat it again. Naomba unavyoongea tusikilizane afu ndo taangalia karatasi, sawa Paragraph ya kwanza imeandikwa current weight. It means ndo uzito wako uliokuwa nao hapo ulipo sasa hivi. Sawa Lakini the most important thing tunataka tujue ideal. Tunataka tujue kilo ambazo unatakiwa uwe nazo ili uwe healthy. Sawa Hizi kilo zinatokana na urefu. Kila mtu hapa ana urefu wake. Sawa Kwa hiyo it means urefu wako ndio utadetermine kilo zako ambazo unatakiwa uwe nazo ili uwe healthy. Sasa pale juu tumeandika height yako labda 150, 160, 170, sawa? Chukua hiyo urefu wako, toa 100. Mimi nina urefu wa 163. Natoa 100 natakiwa niwe na kilo 63. Hivyo ndio ninachomaanisha. Umenielewa? Sawa. Naomba ujaze hapo kwenye hiyo paragraph yako. Naomba ujaze hapa chini. Unashangaa nini? Ndio jinsi vitu vilivyo. Ama kushangaa. Una uzito ambao sio wa kwako. Kama hujaelewa niulize mimi, usimuulize neighbor wako. Wapi hujaelewa? Somo nirudie. Sawa Okay. The difference ya result ya juu na chini uko over. Au kwa lugha nyingine una obese. Au kuna real people nimewaona wako underweight. Ni wachache sana. Lakini wengi over. Sawa Ni wachache sana. Underweight ni kama hawafika hata 5, lakini over ni wengi. Sawa Tunakuja paragraph ya pili. Kumbuka hizi results zinategemeana. Kwa hiyo tunapoenda more mbele zinakuja kutukonfirmia uko over kwa kilo ngapi na vitu kama hivyo, sawa tunakuja kwenye body fat. Body fat ni mafuta ambayo ndio maana imewekwa hiyo picha hapo, sawa Haya mafuta unayoona hayo kwenye mikono meupe especially mapaja, wakina mama maziwa na vitu kama hivyo. Huko ndio zinaenda kujideposit, sawa Kwa hiyo kila mtu kutokana na umri wake na kutokana na sex gender yake ana body fat ambazo zinatakiwa ziwepo mwilini. Umuhimu wa hizi body fat, zina maintain temperature ya mwili. Sawa Huku ndani kunatakiwa kuwe kidogo wa mwamu, sawa Kwa hiyo ukienda hii paragraph ya kwanza juu imeandikwa women, hii paragraph ya chini imeandika men. Kwa hiyo angalia mkono wako wa kushoto utaona kuna age. Tafuta age yako hapo iko wapi? Umri wako katika hiyo. Naomba muangalie form. Sawa Upande huu paragraph ya juu ni mwanamke, paragraph ya chini ni mwanaume. Naomba angalia age yako. Tushaona age zetu Okay. Sasa ili uwe healthy, body fat ya mwili inatakiwa iwe kuanzia kwenye very good mpaka general. Sawa Hizo namba unazoziona hapo. Ikizidi hapo mara 2 mara 3 inatukonfirmia kweli uko overweight. Okay. Labda nimeambia for example. Age yangu mimi miaka na range 24, sawa Body fat yangu mimi inatakiwa iwe 18.9. Iko very good, sawa Unaanza kwenye very good.
alafu then inatakiwa iwe mpaka kwenye general 25. Kwa hiyo ni range hapo katikati, nisipungue wala nisizidi, niwe hapo, yani niwe kwenye 18 mpaka 25. 18 mpaka 25 unaandika hapa chini ya jedwali hapa, sawa? Unaandika hapa kwenye ID, ndio maana hiyo sehemu imeachwa wazi. Bado sijaelewa? Nani hajaelewa? Nani ambaye hajaelewa? Unaandika kuanzia, yani unaandika, kuna namba zimeandikwa hapo chini ya very good, si ndio? Hiyo namba iliyoandikwa hapo, endelea na hiyo vitu kimstari mpaka mbele utaona kuna general. Hiyo huo mlolongo, hiyo between, hizo namba hizo between ndio unatakiwa hiyo body part yako kwenye mwili. Unaandika hiyo very good na ya general. Inawezekana kwenye very good kuna 10, kwenye general kuna 30. Kwa hiyo unatakiwa urange kati ya 10 mpaka 30. Yes. Ambao unakuwa inatokana pia na umri wako, inatokana pia na sex gender yako, sawa? Na urefu wako. Sawa? Kwa hiyo unaweza kuwa una mtu ni age mate wako lakini body part mko tofauti, sawa? It's okay. Sawa? Okay. So tunaweza tukaona na hizi body fat basically zinatokana na nini? Kama walivyoongea wenzangu waliopita, tunakula carbohydrate nyingi and carbohydrate consumption inaenda kubadilika kuwa mafuta, inaenda kujideposit huko. Sawa Yes. Sasa sehemu nzuri au mbaya ikienda kujideposit kwenye kama unaona utumbo mdogo, inaenda kufanya slow ya digestion system. Ndio maana unakuta watu wengine wakila muda mrefu sana wanasikia tumbo limejaa. Sawa Kwa hiyo pia. Lakini tunaendelea jedwali linalofuata, maji. Jamani, maji. Watu wameongea maji, na mimi nasisitizia jamani, maji ni uhai, sio slogan ya biashara. Maji ni uhai kweli. Sawa Kama tulivyoona hapo tunatoa kiasi gani cha maji kila siku. Sawa Lakini kuna kiwango cha maji ambacho tunatakiwa tuwe nacho. Kwa hiyo utaenda hapa, unapaona hapa pameandikwa female and male. Female kiwango cha maji kinatakiwa kiwe 50 mpaka 55 maji hayo mwanamke. Mwanaume 60 mpaka 65. Why mwanaume more? Kwa sababu mwanaume anakuwa controlled na blood circulation na anahitaji maji kwa wingi ili hiyo flow ya blood iende vizuri. Sawa Kwa kama hiyo flow ya blood haiendi vizuri, ina maana mambo mengine huko ndani hayataenda vizuri. Sawa Kwa hiyo hivyo, yani ni very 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 important. Ndio maana kule sasa hivi vijana wengi wanalalamika matatizo mengi, lakini anakunywa alcohol, anakunywa vyakula anakunywa drinks zenye sugar, hanywi maji. Sawa Kwa hiyo it's very very important tujitahidi tunywe maji at least 3.5 liter per day. It's not easy but you can try. Especially tunaofanya hii fit 1. Tunahitaji kutoa hizo fats na tunazitoa kwa njia gani? Kwa njia haja ndogo, na ni maji yanahitajika sana. Pia tuna sweat, tunatoa maji. Sawa Kwa hiyo tunaenda paragraph inayofuata. Imeandikwa hapa, tuko sawa au naenda haraka? Kama naenda haraka tuko sawa. Okay. Tunaenda paragraph inayofuata, inaitwa muscle mass. Muscle mass ni nyama. Sawa Sasa nyama na mifupa, tukienda paragraph ya pili kutoka mwisho, mifupa ndio ina determine tuwe na nyama kiasi gani. Sawa Kwa hiyo utaenda utaangalia mfupa wako. Mfupa una kilo ngapi? Wengi umerange 2.3, 2.6, wachache 3, 3.2. Sawa Kwa hiyo sasa ule mfupa wako ule, nenda kwenye jedwali hapa. Umeliona ile? Kuna mwanamke na mwanaume, jitafute hapo uko wapi. Sawa tafuta mfupa wako uko wapi. Kwa mfano, labda una mfupa kilo 2. Sawa 2 kg. Kwa mwanamke ina maana itarange, unatakiwa usiwe chini ya kilo 50. Sawa urange 50 mpaka 60.
sababu huwezi kufika 70 kwa sababu mtu wa 70 anatakiwa awe na mfupa wa 2 point something na wewe ni only 2. So if you maintain 50 to 55 it will be better, but ukienda 60 it should be an alarm. Sawa eh? Okay. Nenda kwenye kilo za mfupa wako hapa. Sawa eh? Tafuta kilo za mfupa wako. Kama wewe mwanamke utakuwa juu, kama mwanaume atakuwa chini. Sawa eh? Kwa hiyo mfupa wako unaelezea ni nyama kiasi gani inaweza kubeba. Ina maana ni kilo kiasi gani inaweza kuzibeba. Hello. Kwa wanawake kama kwenye mifupa yako, umeangalia kwenye sehemu ya mfupa bone mass. Kwenye mfupa wako kama una kilo 1.9 mpaka 2.4 unatakiwa uwe na kilo 50 za maso. Sawa eh? 50 za maso. Sawa eh? Kama una kilo 2.9 na kuendelea unatakiwa uwe na kilo 70 za maso. Kilo 2.9 za mifupa na kuendelea. Na maana mtu mrefu huyu, ndio kwa natakiwa una kilo 70 za maso na kuendelea. Narudia tena, ukiwa na kilo 1.9 ya mfupa mpaka 2.4 unatakiwa na kilo 50 za maso. Sawa eh? Unafahamu muscles huwa zinacheza, they are denser. When they dance they burn fat. Kwa muscles ni za muhimu sana kwenye hii program kwenye lose weight. Muscles yani actually tunataka tuwe na more muscles kuliko fat. Sawa eh? Na kwa mwanaume kama una mfupa kilo 2.6 mpaka kilo 3.2 unatakiwa at least uwe na kilo 65 za muscles. Tunaona hapa kwa mwanaume hata kilo za mfupa zimeongezeka kwa sababu wanaume kidogo wanakuwa na mfupa mkubwa zaidi. Sawa eh? Kilo 2.5 mpaka 3.2 za mfupa unatakiwa uwe na kilo 65 za muscles kwa mwanaume. Kwa hiyo kuanzia kilo 3.6 na kuendelea kwa mwanaume kilo 95 za muscles. Sababu kilo 3.6 na kuendelea mtu mrefu jamani. Ndio eh? Kwa anatakiwa muscles zaidi. Imagine mtu mrefu hapo ana muscles anaonekanaje? Sawa eh? Maana kama hamna muscles za kutosha afu mafuta mengi pia inakuwa mbaya. Unaweza kukutana na mtu ani nyama inacheza, yani futa linacheza kweli kweli. Muscles ndogo. Kwa hiyo jamani muscles ni za muhimu sana. Narudisha mic kwa msemaji. Haya, tumeelewa eh? Yes. Okay. Tunaendelea paragraph inayofuata, imeandikwa physical rate na hii ni kiasi gani tunafanya mazoezi. Sawa eh? Okay. Kwa hiyo angalia upande wa kushoto hapa kuna results zimeandikwa, kuna obese, kuna normal na kuna good. Sawa eh? Kwa angalia namba ambayo umeandikiwa hapo. Normally tunamshauri mtu ambaye yuko healthy awe standard, awe 5. Sawa eh? So if uko obese unaweza kuwa namba 2 au namba 3. Sawa eh? Nirudie tena. Okay. Physical rate ni jinsi gani unafanya mazoezi. Na kumbuka kufanya huku mazoezi kunaweza kusaidia kubani hizo fats au hizo carbohydrates ambazo tunakula kila siku. Sawa eh? Kwa hiyo sasa kama ufanyi mazoezi na unakula hizo carbohydrates sana, unategemea nini kinatokea? Lazima uwe obese kwa sababu zinaenda kujideposit kama fat. Sawa eh? Kwa hiyo sasa kujijua kwa sababu kuna namba tumeziandika hapo. Sawa eh? Pia hii inakuconfirmia. Sawa eh? Kwa hiyo kuna namba 3, namba 4 tumeandika hapo, lakini standard mtu ambaye yuko healthy tunasema awe namba 5. Sawa eh? Kwa hiyo hapo kwenye hiyo ideal andika namba 5. Una obesi. Na uwezi ukawa mwembamba kama mimi ukajikuta huko kwenye obesi. I'm joking jamani, nataka mcheki kidogo. Okay, sawa eh? Tuko sawa?
Okay, tunaenda paragraph inayofuata. Hii ni body mass ratio. Sawa ni jinsi gani mwili wako unaweza kuunguza mafuta, na njia kubwa sana kuunguza mafuta ni mazoezi. Ndio maana unaambiwa either ufanye mazoezi au usifanye, lakini hamna kupiga mazoezi. Sawa ukiamua kufanya mazoezi, do it every day. Ukiamua kutofanya, acha. Lakini sasa unafanya siku 2 nagusa sawa kwa sababu hiyo inatusaidia pia kupandisha hiyo heat huko ndani. Sawa kwa hiyo kwa mwanamke BMR inakuwa 1500 mpaka 2000. Sawa kwa mwanaume ni 2000 mpaka 2500. Sawa kwa mwanaume anatakiwa aunguze zaidi kuliko mwanamke. 1500 mpaka 2000. 2000 mpaka 2500. Kwa hiyo kama ufanye mazoezi utajua. Sawa okay, naweza nikaendelea, si ndio? Haya, tunakuja sehemu tamu, waga naipendaga sana hii. Jamani, naomba tusikilizane. BMH. Hello? Yes, tunakuja sehemu ya BMH. Body mass age, sawa Hii mara nyingi inaonyesha jinsi gani organs za mwili ndani zinafanya kazi, yaani kwa umri wa kiasi gani. Sawa mara nyingi waga tunashauri organs za ndani zifanye kazi more younger than wewe unavyoonekana nje. Sawa kwa sababu zikifanya more inakuja kureflect wengine mpaka usoni, wengine mpaka ngozi, wengine vile vile activities za daily. Sawa unakuta mtu anaamka asubuhi kachoka, akifanya kazi kidogo movement, yani kama anasukumwa. Sawa ukimwambia panda hii nani mpaka floor 6 anachoka. Lakini ukimwangalia kwamba umri wake nje anaonekana miaka 57 au 60. Kwa jinsi organs zako huko ndani zinafanya kazi kama huyo mtu. Sawa kwa basically angalia pale namba tuliokuandikia. Kama unaweza kumtafutia mtu wa age hiyo leo muone na kufanya kazi, itakuwa vizuri zaidi. Sawa sio mambo ya kucheka yaani sio mambo ya kucheka kabisa. Sawa yes. Kwa hiyo imekuwa one way affected na pia na kilo tunazozibeba. Mimi kuna watu nilikuwa napima hivi 2-3 days, nakwambia Irene, mimi ni lose kilo 20. Mume wangu ataniacha. Kwani mume wako alikuwa ukiwa moda kama mimi? Nimekuja leo baada ya kuzaa una kilo zaidi. Kwani nakwambia kuzaa lazima uwe na makilo mengi? No. Sawa Kwa hiyo hiyo inakuwa affected in one way to another na kg ambazo tunazibeba, kwa sababu unaufanya mwili unafanya kazi ya ziada. Kwa hiyo unafanya mwisho siku na wenyewe unachoka. Unakuwa slow. Kwa hiyo it's very very important. Kwa hiyo BMH yako inatakiwa iwe miaka 10 younger your age. For example, I'm 24, my BMH should be 40. But unfortunately my BH is 21. I have to reduce it. Yes, namshukuru Mungu kwa kweli. Kwenye maji na BMH niko vizuri. Maji niko 53. Niko vizuri. Lakini we have to reduce it. Sawa don't worry about appearance. Don't worry. As long as you are healthy. If you want to be healthy, be selfish. Sawa It's very important. Yaani chukua umri wako. Toa 10. Ndio jinsi viungo vyako vinatakiwa vifanye kazi. Mote ni yanga, yaani miaka 10 chini ya age yako. Sawa Okay. Kwa mfano, labda mtu ana miaka 32. Hello? Kwa mfano mtu ana miaka 32. BMH yake inatakiwa i-range miaka 22. Yaani kama miaka 22 itakuwa beta, lakini at least awe hapo achezea 22 hivi. 23, 25 na isifike huko juu. At least 10 years young. Hello?
Halo, mabebi watarajiwa, maana sasa hizi wengi wa bibi na wababu. Kwa kweli inatisha. Mimi nakumbuka siku ya kwanza nimempima Doreen, aliogopa, alafu lifestyle manager umri ndani miaka 53. Alitetemeka, alianza gym, alianza kunywa maji. Lakini alipata results kwa sababu alikuwa anafuatilia kila mwezi. Katika tarehe ile anakuja tunapima, kweli aliona results. Ndio maana hata hiki kitu amekisisitiza sana kwa sababu yeye ana personal results ya hii. Kweli unapungua na umri wa ndani unapungua. Na tumeona kwenye ile video vizuri jinsi mtoto anavyozaliwa, kuanzia uumbaji, mtoto anavyozaliwa nini. Mtoto akiwa mdogo anakuwa active sana, si ndio eh? Kwa unakuta umri wake wa ndani na viungo vyake vya ndani, organs hizi zinafanya kazi ni kama umri wake jinsi ambavyo unaenda. Lakini sisi tunavyokuwa unakuta hatufanyi vile ambavyo inatakiwa, hatufanyi mazoezi, hatunywi maji ya kutosha nini. Kwa hiyo ndani tunachoka. Tunapochoka unakuta mwili ndani unafanya kazi kama mtu mzima zaidi. Yaani uko hapa una miaka 20 afu ndani mwili unafanya kazi kama mtu wa miaka 50. Sasa fikiria kama mamako ana miaka 50, afu fikiria kwamba mamako vile anavyolalamika sui miguu inauma, sui nini. Angalia na vile wewe unavyojifeel. Ukiangalia karatasi yako na ije yako, angalia na wewe jinsi ambavyo unajifeel. Ina maana kwamba na wewe ndani kumechoka kama yeye unavyomuona alivyochoka. Yaani sio hali ambayo ni nzuri. Ndio maana hata yale matokeo ya shirika la afya duniani yako vile. Kwamba ikifika mwaka 2030 na maana watu only 1 billion at reach the age of 65. Sababu kama ndani ushazeeka, ina maana sasa hizi watoto wadogo wanapata magonjwa watu wazima. Si ndio? Zamani kuna magonjwa ambayo watoto wadogo walikuwa hawaumwi. Mtu miaka 20 eti ana kisukari, sio ana ugonjwa gani? Pressure. Zamani kulikuwa mna hivyo vitu. Lakini siku hizi vipo. Mtoto mdogo yani ana magonjwa mazito. Yaani ukisikia mwenyewe unaogopa. Sawa eh? Kwa hiyo jamani hivi tukivifuatilia kweli mpaka umri wa ndani unapungua. Kunywa maji ni muhimu, kula vizuri, tukifuatilia hii program vizuri, tutaona usicheat. Ukicheat utaona result. Kwa hiyo Doreen atakuwa shahidi wetu hapa namba 1. Alikuwa anafuatilia kweli. Ukicheat no result. Kwa kweli. Kabisa? Kama ukisoma usiposoma haufaulu. Ukisoma unafaulu hivyo. Kwa hiyo ambao watacheat kwa kweli result hakuna. Kwa kweli baada ya siku 9 tukija kupima hapa tutaona maajabu mengi. Mungu awabariki sana. Asante dada. Sawa, kwa hiyo tunaenda paragraph ya mwisho. Tumeiluka hiyo ya bone mass kwa sababu mifupa haiwezi kuongezwa wala kupunguzwa. Ndio jinsi ilivyo, sawa eh? Okay. Tunaenda kwenye hii VFAT. VFAT basically mimi huwaga nasemaga hii is a very very sensitive matter, to be honest, kwa sababu if you are not careful about the VFAT, ni mafuta ambayo yanazunguka organs za mwili. Sawa, labda nirudishe kidogo picha hapa ya. Sawa, basically hapa sasa tunaenda sensitive areas. Kwa mfano hiyo digestion system, tukiangalia pia moyo ambayo kama tumeangalia statistiki vizuri ni ugonjwa namba 1 sasa hivi unaoua duniani. Sawa, lakini tukiangalia kwenye utumbo colon cancer number 3 killing disease. Sawa, ni nini? Kwa sababu pia one of the causes ukiachana na sumu na pia ikibanwa pia digestion. Lakini tukija pia kwenye blood vessels. Sawa, mtu ambaye yuko normally, ambaye huaga tunasemaga health person, VFAT yake inakuwa 1 mpaka 8. Ukiona kuna 10 plus, 12 plus, 16 plus, 24 plus, kuna wengine plus. Sawa, yaani mshipa wa damu wa kawaida unakuwa hivyo. Sawa, na blood flow inakuwa hivyo. Sawa, kwamba veins ziko wazi. Lakini unakuwa na VFAT nyingi. There is a possibility maybe mshipa wa damu uko hivyo, kwa hiyo umebanwa. Kwa hiyo flow ya damu ya pale na hapa ni tofauti. Wako kweli? Yes. Kwa hiyo inaita possibility kubwa sana. Huo mshipa damu unaweza ukaachia. Sawa, katika magonjwa namba 5 nao duniani kuna gonjwa mmeliona limeandikwa stroke. Unaweza ukapata stroke pia. Sawa, lakini wengine unakuta tu anadondoka, anakufa. Sawa, lakini vile vile tukija kwenye area ambayo is very sensitive, colon cancer. Sawa, mafuta pia. Sawa, lakini tukija pia hapa, this is a very delicate, this is the engine of your body. Watu wengi hapa wana magari, si ndio? Engine ikiwa na matatizo gari linatembea? Yes.
Kwa hii engine kama inakuwa inasumbulia ina bana. Unajua moyo bwana hautaki shida. Yaani kazi yake unajulikana, kutransport material, kutoa uchafu, kuvuta hewa. Sasa wewe unaweka na mafuta. What do you expect will happen? Sawa, ndio maana siku hizo watoto wadogo wana magonjwa ya moyo. Ujaona watoto wadogo wanatakiwa wapasuliwe, sijui moyo umejaa maji, sijui cholesterol. Sawa Yes, lakini hii inatokana na nini? Na nature tunaokula, vyakula tunaokula, mafuta, junk food tunazokula, afu tu detox. Sawa So we have to be very very cautious with the VFAT. VFAT ni kitu ambacho yani is a very sensitive matter kwa sababu kama utaichukulia serious itakuletea damage kubwa sana. Sawa Kwa hiyo health person anatakiwa awe na VFAT 1 mpaka 8. Angalia karatasi yako. 1 mpaka 8. Mwisho kabisa karatasi. Huko mwishoni kabisa huko. Sawa Hapa imeandikwa hapa. Sawa Health person anatakiwa na VFAT 1 mpaka 8. Kuna VFAT ambayo inatakiwa iwepo tu mwilini, sawa Lakini ikizidi ni mbaya kwa sababu inaenda kujinstall sehemu ambazo haitakiwi kuwepo. Sawa Lakini umeambiwa 9 mpaka 12 ni bad. Ni mbaya. Sawa Lakini ukaambiwa 13 plus ni alarm. Kuna watu wana 15, kuna watu wana 20, kuna watu wana 18. Nimewapima. It's a serious matter. Yaani jamani health sasa hivi yani ni habari nyingine. Ndio ambayo mjini kila mtu nani? Baby. Sawa Lakini just remember one thing, engine inahitaji to be repaired. Sawa Sisi engine yetu tunachorepair tuna detox. Kwa mfano sasa hivi unaenda kufanya fit na clean 9. Kuna watu wengi wataona improvement hata jinsi ya kupumua, wataona wepesi, watarudi kwenye shape zao ambazo wanatakiwa wawe nazo. Lakini most sensitive part ni VFAT jamani. We have to be very very precautious. Kuna watu ambao na uzito uliozidi hapo VFAT zao ziko normal. Unakuta bana anatumia TXC kama Doreen ilipima alikuwa anaenda kutumia TXC as a daily supplement. Why? Because TXC ina omega 3 na omega 9 na inachoenda kusaidia inaenda kwenda kuweza inaenda kusaidia kuweza kuyeyusha mafuta kwa sababu omega 3 na omega 9 ni salmon oil na olive oil ambayo inaenda kuyeyusha omega 6 ambayo ni mafuta ambayo tunakula kila siku. Sawa Kwa hiyo unakuta mtu anayetumia TXC unakuta anaweza kuiprepare ile engine kufanya moyo uweze kuwa more efficient. Sawa ikisaidiana na Ag+ pia mtu anayetumia Ag+ because ina nitric oxide. Kwa hiyo inaenda kusaidia kuweza kusafisha hii taratibu, kuweza kutoa hayo mafuta ambayo inawezekana possible yako kwenye blood vessels au yako kwenye moyo. Sawa Kwa hiyo it's very very important, lakini kumbuka pia Ag+ ina advantage nyingi sana, immunity support, lakini pia ni anti-aging. Mimi natumia jamani, sitaki kuzeeka. Habari ndio hiyo. Unakuja forever unazeeka. Hizo safari ataenda nani? Sawa mimi Ag+ natumia as my daily supplement na protein as my breakfast meal every day. Sawa Kwa it's very very important kuweza kujua hiyo, lakini pia inasaidia sisi wanawake berries, inasaidia kwenye mfumo mzima wa mkojo. Sawa Kwa hiyo to overall the result, it doesn't matter the result uzozipata leo. What is matter umezijua, and it can be inaweza ikarudi ikakuwa regular kwa kuweza kupunguza hizo kilo unatakiwa upunguze, kwa kunywa maji ya kutosha, kwa kufanya mazoezi. Sawa Na virutubisho it's come part of our lives kutokana na lifestyle tunayoishi. Labda kama kuna mtu ana swali kutokana na hiyo form. Umeelewa Asanteni, nawashukuru. Hello. Jamani makofi ya toshi, Naomba tusiondoke na napenda kusisitizia kwenye hili swala la VFAT. Na ni swala ambalo mimi mwenyewe na take very serious. Na tukiangalia kwenye magari yetu tunakiita engine. Ndio.
lakini engine yoyote haiwezi kufanya kazi bila nini? Bila kuwa na betri, kwa sababu ile betri ndio kitu ambacho kinaipa nini? Kinaipa nguvu engine. Lakini kwenye ile engine, kwenye ile betri haiwezi kufanya kazi yenyewe bila kuwa na ile cable ambayo inaunganisha, inapeleka charge kwenye engine. Ndio mio na kukondoa ile cable, na maana ile engine haiwezi kufanya kazi kwa sababu itakosa nguvu kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye ile betri. Na tukiangalia engine, hiyo betri ni kama moyo wetu, na moyo wetu bila mishipa haiwezi kufanya kazi vizuri. Sisi tunaelewana? Na hebu angalia sasa, hizo vifaa zimeenda kudepositiwa katika mishipa yako ya damu. Okay? Na kwa mwanzoni hii damu yako ilikuwa inapita vizuri sana. Lakini kutokana na intake ya mafuta ambayo ni omega 6 ambayo yanatokana na mimea na wanyama ambao ni magumu sana kuyeyusha mwilini, yanachofanya yanaenda kudeposit katika nini? Sehemu mbalimbali zile nyeti kwenye mwili, ikiwemo kwenye moyo, kwenye maini, lakini mbaya zaidi zinaenda kwenye nini? Hadi kwenye ndani ya mishipa ya damu. Okay? Na hii inachoenda kufanya, hebu vuta picha sasa, imetokea kwenye upande wa kwenye ubongo au kwenye moyo. Okay? Na utaona kuna ugonjwa, kuna tatizo la stroke na heart attack. Na hebu vuta picha hii kwenye blood clot imetokea kwenye ubongo wako. Na mimi waga naangalia mfano, ukiwa unamwagilia bustani nyumbani, alafu kaminye ule mpira wa maji. Na maana yale maji yanaenda kwa pressure kasi, ndio? Ina maana inaenda kusababisha ile damu yako iende kwa kasi zaidi. Na kule kwenye ubongo zile artery ni ndogo sana. Okay? Na ile pressure inapoongezeka, kuna chance yote ya nini? Zile artery kupasuka. Na zikipasuka, ile damu inaanza kuvujia kwenye ubongo taratibu. Na kitakachotokea hapo, yani tumuombe Mungu. Okay? Lakini kitu kingine pia, inaweza blood clot, kwa sababu kule ni kwembamba sana, inaweza ikawa imeziba completely. Na ikiziba completely inamaanisha damu haipiti. Okay? Na damu kama haipiti, ubongo wenyewe hauna sensory factor, kwamba useme kwamba leo hapa nasikia kuna uma, au utakupa ishara yoyote. Inachofanya ile place inaanza kufa taratibu. Ndio unashangaa mtu amelala, unasema amekufa kifo kizuri. Jamani, ama kifo kizuri hata siku moja. Hakuna kifo kizuri. Sema tu alipitiwa tu na usingizi akaondoka. Okay, lakini ukiangalia hali yake ilikuwa ni nzuri. Na ukivuta picha hiyo imetokea kwenye moyo, matatizo hayo unaweza kushangaa tu mtu alikuwa anaongea vizuri, ghafla ameshika moyo, ameanguka. Okay? Na tukiangalia ile bilioni 1 ambayo tunasema itakuwa baada ya miaka 15, tungependa na wewe wako. Hebu vuta picha watoto wako, nani atawalea? Wewe usingependa kuona wajukuu yako. Lakini mnasema ni muda mwafaka sana wa kuchukua hii nafasi, at least kuangalia afya zetu. Okay? Asante sana leo kwa kuongezea. Kwa tumefika mwisho wa hii training ama hii preparation kwa ajili ya kesho, ya kwanza marathon kesho. Na hii kama kuna kitu chochote hakija clear, kwa sababu ni safari mpya kwa watu wengi, make sure kwenye ile group la WhatsApp feel free kuuliza chochote kule, sawa? Okay, kama haujapima bado umechelewa, please muone Irene na Malela wanaongea hapa mbele. Naomba tupige makofi kwa kututrain na kutupima na kutuelimisha. Okay, muone kama hujaondoka, uhakikishe umeweka vipimo vyako hapa, na kama hujapiga picha hakikisha unachukua picha yako hapa kwa watu ambao wanafanya hii challenge. Okay, hakikisha unapiga picha yako hapa, na kama unafanya pia challenge hakikisha unapima pale. Hata kama ufanye challenge ndio ungependa kujua afya yako, lakini unapokuwa na nafasi ya challenge umalize ili tuweze kuupload hizi record zao ama hizo vipimo vyao. Nawashukuru kwa kutusikiliza, tunashukuru kwa muda wenu. Kama hakuna swali tuwaruhusu pia kwa ambao wanataka kuwahi nyumbani. Marathon inaanza, tutaona tena siku ya 9. Tutatangaza kwenye group kule siku ya 9, tutakutana hapa kwenye Zumba class na kwa ajili ya kupima, kuangalia progress inaendaje. Progress inaendaje, fati zimefika wapi? Fati za kawaida zimepunguaje?